yamani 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 yamani. Welcome to Sim Reality ITV. Bana patno bata maletest, patno bata nyazi nende zichipisa, patno ngwafa ngwafa nyazi nende zichitapira. Nyendi ni apana pandi ya Jamaster na Freeman. Mwane ngwane sungu ya wali kugazira. We never know, we don't know. But still, pate shata wana o, shata tenza wata ama ya pangwa ngapai ni chini chute kugazira. Wachi kolabu mawambi ye kolabu. Gati mkunzu kise mchu ono, mchu file, asi. Kwa chungo chuzo doku market wa music yako na mafidus, yako na business nago. Undi bata panamba zipro screen, ndo namba zinu. Batika DJ Spark Zimbabwe, uva maita minyatoche, uva maita urilana, uva maita business yenyu. Raka naga suzuwa, taka kufaya masaiti esi. Doso saka nakira kutila DJ Spark, ndi mwanda tusunchifaya machi masaiti esi. Rati niyaga mila sumu. Pani mwe video yata uona sumu mchi. Raundi, yengena Jamaster na Freeman. Vacheza tipani ka sumu, kapangu wachi fila, kapangu ka sumu, kapangu wachi nyore hili, kapangu ka sumu, kapangu wachi imba. Batu fungi zati mepi unangeli kolabu, bwena na intro. Yenge chitangi ina Freeman nanga hiti Jamaster Paku, zati mepi unangeli kolabu, suku na kwanda ita inini. But still, mnungu tatizo mafungiru ne maonele nyamu nga maito kuti. Marona se video. Sasa sata peza nguwe nyaka wa andisa. Right. Ya mainzi kwa songu ili say ndizo atakula kunzuko manji kwa mburi mima fans kuti mainzi kwa say ili say komende pa sabu mtu unzo ati shaka mina say shaka mina kwa say wani wani ina wana kungema wambi murambi chini kuna kuputi za 2021 ichi komende pa sabu nanti shaka mina say muno shuono say thanks for watching my name is DJ Sparks Mbabwe didi popa chifiti fiti jesimu reality ITV chifiti fiti chino tapia chifiti fiti chino naka chifiti fiti chini health.